Mambo vipi? Karibu kwenye video yetu ya 6 ya kujifunza Premiere Pro. Tunajifunza video editing kwa kutumia software Premiere Pro, na katika video ya jana tuliangalia jinsi gani ya kufanya color correction au kubadilisha rangi ya video yako kwa kutumia adjustment layer. Tuli create adjustment layer hii hapo unayoiona juu, na nikasema ukitaka kuifanya isifanye kazi unafunga hapa. Na hii kufunga unaweza kutumia kwa video yoyote, yani kwa kitu chochote kilichoko hapa kwenye timeline yetu unaweza kuziba tu kwa kama kufunga jicho. Unaona, unafunga jicho vitu vionekane. Kama ni sauti, ukitaka kumute una mute hapa. Ukibonyeza M unakuwa umemute sauti haitoki. Unaona? Kwa hiyo leo tunakwenda kuangalia jinsi gani ya kuweka tunasema ni text au kuweka maneno kwenye video yako, maandishi. Maandishi yanaweza kuwa ya kumtambulisha mzungumzaji hapa chini, au tukiweka maandishi kwenye video labda tunataka kuelezea kitu kwa ufasaha zaidi kwa kutumia maandishi. Kwa hiyo tunasema gani graphics zenyewe. Sasa hizo graphics au text au kwa Kiswahili tunasema ni maandishi. Nafikiri ndio neno zuri la Kiswahili. Kiswahili ni kigumu kidogo. Kwa hiyo sasa kwa kuweka graphics kwenye video yetu, kwa mfano sema bado tunataka tuandike hapa video inapoanza tu tuseme huyu ni mzungumzaji yupi, tunamuelezea huyu ni nani. Unaona? Kwa hiyo unakuja, njoo hapa juu. Unaona, angalia mouse yangu, njoo hapa juu. Sasa tuko kwenye editing. Kwa hiyo tunakuja mpaka kwenye graphics. Ukishabonyeza graphics itakuja, utaona upande wa kulia hapa kuna section inatokea mpya ambapo utapata templates. Kuna templates za graphics nyingi tu, lakini pia kuna browse ili uone template zako ambazo kuna za free. Ukisearch unaweza kupata za free. Zote hizi ni template unaweza kutumia, au ukiingia kwenye Adobe Stack ukasearch kwenye Adobe Stock ukasearch za free ambazo ni unaweza kutumia. Unaona hizi text inafanya video inakuwa nzuri sana. Kwa mfano tunataka nikuonyeshe kwa Adobe, hizi za Adobe. Tuanze kwanza na ya kawaida. Nikija kawaida, njoo kwenye edit, ukitaka kutengeneza yako mpya. Sawa? Ukitaka kutengeneza text yako mpya kwenye video yako, njoo kwenye Adobe, alafu njoo hapa. Imeandikwa new layer. Sema new layer. Sasa new layer nini? New layer ya text. Ukisema new layer text, automatically kwenye screen yako itatokea imeandikwa new text layer, ambayo unaweza kaandika chochote unachotaka. Unaona? Ukishaandika hivyo, bonyeza V select tool, au njoo hapa kwenye select tool, bonyeza select tool. Nikirudi kwenye hii text yangu naweza nikaimove around popote ninavyotaka. Sasa upande wa kulia ukiangalia hapa chini, kote hizi ni editing ambazo unaweza kufanya kwenye hii text. Kwa mfano nikitaka kuikuza hii text, nakuja hapa kwenye text. Naona kwanza text type, font walotumia ni Lucida Grande. Naweza nikaongeza ukubwa wa text, nikasema labda 200, itakuwa kubwa zaidi. Unaona? Au unaweza ukafanya move hii slider back na kurudisha mbele na nyuma ili kukuza text yako. Unaona? Naweza nikaikuza hivyo. Nikitaka kuweka iwe bold, nakuja hapa nasema bold. Na nikitaka kubadilisha kuweka bold kuna za aina mbili. Kuna bold ya kuja hapa kuchagua regular bold, na kuna hii ambayo nasema ni Fox bold. Ukicheza na hizi settings zote unapata vitu vingi. Tunataka kubadilisha rangi, na kuja hapa nasema badilisha rangi, labda tuseme niweke blue au niweke yellow. Unachagua hapo yellow. Kwa nikibonyeza hivyo text yangu inakuwa yellow kama unavyoona. Unaweza kuchagua rangi yoyote unayotaka, ziko rangi kibao. Naweza nikasema labda blue, kama unavyoona blue yetu hiyo hapo. Kwa hiyo unaweza kubadilisha rangi kadri unavyotaka. Nikitaka kubadilisha aina ya font ninayotumia, na kuja kwenye font hapa, naangalia ziko sample nyingi za font. Sample nyingi sana zipo. Naweza nikatumia hii Silom. Unaona? Inakuwa hivyo. Unaona? Kwa hiyo unaweza kuandika text popote pale, kuweka text kwenye screen yako popote pale. Shortcut ya kuandika text kwenye screen
ya video yako kwa kutumia Premiere Pro, shortcut yake ni kubonyeza T. Kwa hiyo ukiwa kwenye tuko kwenye screen yetu ya video hapa. Tuko kwenye screen yetu ya video, nikibonyeza T inaruhusu kuandika. Unaona? Kwa unabonyeza T. Kisha bonyeza T tu inakuruhusu kuandika. Ukibonyeza T inakuruhusu kuandika. Bonyeza G ina undo, tunarudi. Nikitaka kurudi kwenye nani kawaida, narudi kwenye selection tool yangu hapa ambayo ni V. Sasa kwa mara nyingi upande wa text kubonyeza V inaweza kaandika V badala ya kubonyeza V ili kurudisha kwenye selection tool. Kwa hiyo kwa haraka haraka hiyo ndio jinsi ambavyo unaweka maandishi kwenye screen yako. Sasa tuseme labda nataka ionekane vizuri zaidi. Yaani kwa sababu tunaona video inazuia haionekani vizuri sana maandishi yanazuia inakuwa haionekani vizuri sana. Kwa hiyo nataka iwe yaani maandishi yangu haya yaonekane vizuri. Ninachofanya nakuja kwenye create new, lakini badala ya text peke yake nitasema create rectangle. Rectangle ni kamstatili fulani nakatengeneza, sawa? Sasa haya kamstatili nakatengeneza, unaona nakavuta tu chap, unaikuza na ileta hapa chini. Unaona? Na ileta hapa. Na ika pale ambapo nataka text yangu ikae. Unaweza kaikuza kidogo, kaongeza ukubwa ukitaka. Unaona? Hiyo ni hiyo rectangle yangu. Alafu baada ya kufanya hivyo, hii rectangle au natengeneza kama background kwa ajili ya text yangu. Hii rectangle unaweza kubadilisha rangi kwa rangi yote unayotaka wewe. Naweza nikasema labda hivyo, niweka rangi hiyo hapo. Unaona? Alafu ndani yake sasa nikaja nikasema new tena, new text. Unaona? New text layer. Alafu sasa hii new text layer narudisha size naweka 100 tu kawaida. Size yangu naweka 100. Alafu nakuja naivuta hii text layer naipandisha juu ya ile rectangle hapo. Unaona? Naweka juu ya rectangle alafu nabonyeza T na edit, nachukua Kuedit naandika labda ni graphics Tanzania. Graphics Tanzania. Unaona? Alafu naongeza size nasema labda ngoja iwe 150 labda. 150 ni kubwa sana. Nasema ngoja iwe 130 kubwa wa text, kubwa size ya font. Kwa hiyo sasa unaona tofauti. Sasa hivi nikiplay video yangu ile text inaonekana vizuri zaidi. Unaona tofauti na mwanzo bila usipokuwa na hii shape text inakuwa haionekani vizuri, lakini ukiwa na hiyo inaonekana vizuri na ina stand out. Yaani inakuwa inaonekana vizuri. Na unaweza ukafanya changes za hii text yako nyingi tu. Kwa mfano naweza nikapunguza opacity. Yaani sio kwamba ionekane kwa mbali. Unaona ile background ya yani yangu ionekane kwa mbali tu, isionekane kwa nini sana. Kwa hiyo bonyeza shape na kuja nasema opacity. Unaona hapo nikipunguza inaonekana hivyo. Nikiongeza kidogo inaonekana hivyo. Unaona hivyo. Naweza nikamua niweke shadow. Unaona? Yaani sasa mara nyingi hautafundishwa kila kitu kwenye video editing kwamba fanya hivi. Maana yake mwisho wa siku utakuwa kariri tu ninachokifanya mimi. Kwa hiyo unaonyeshwa namna ya kufanya, alafu wewe mwenyewe sasa kwa muda wako kaa chini, cheza na hizi setting, badilisha vitu vingi uwezavyo, cheza navyo, badilisha mpaka upate kile ambacho unakitaka wewe. Uzuri mmoja kwenye video au kwenye masuala ya kazi hizi ambazo ni za production au nitasema ni kazi za usanii, artist work. Hamna njia sahihi au njia ambayo ni mbaya. Yaani kila njia ni sawa, inategemea tu wewe unataka nini mwisho wa siku. Kwa hiyo cheza na hizi setting nilizokupa hapo. Unaona badilisha font kama hujaridhika na hiyo font, njoo badilisha unataka wewe, kama unataka wewe. Fanya chochote unachokitaka wewe. Fanya chochote unachokitaka, mwisho wa siku upate kile ambacho umekipenda au macho yako yakiangalia yanafurahia. Unaona Kwa hiyo kuna njia nyingi sana. Hakuna njia moja ya kufanya kitu. Njia karibia zote zinafaa, njia zote ni sawa. Fanya kadri uwezavyo, alafu mwisho wa siku matokeo utakayopata utafurahia, utaridhika nayo. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku tumeshaweka text yetu hapo. Tunaweza tukaisogeza hapo. Tukaplay video yetu. Sasa ili isitokezee moja kwa moja, nataka ianze kutokezea baada ya muda kidogo. Tumeshamaliza, unaweza kurudi nyuma, njoo kwenye editing tena. Rudi kwenye editing tupate kubwa screen iwe kubwa kidogo. Alafu njoo hapa, weka mwanzo wa hii text yetu. Hii ndio text, kumbuka. Tukitaka kuifunga tunaifunga hivyo. Hii ndio text yetu. Sogea hapa mwanzo, alafu right click,
alafu sema apply default transition. Apply default transition, kwa itakuwa hivyo. Mambo hivi Afrika Francis itakuja itatokezea kistaarabu. Haitatokea tu pum kama inavyotokea. Unaona? Nikifuta hiyo haitatokea tu kama hivi. Mambo hivi Afrika Francis. Naweka default transition ili itokezee taratibu kwa ustaarabu. Mambo hivi Afrika Francis kutoka Afrika. Alafu naweza nikasema pia na huku mwisho nika apply tena vile vile ili ikiondoka iondoke jinsi gani ya kuingiza bidhaa kwa. Unaona? Kwa hiyo inakuja taratibu na inaondoka taratibu. Hiyo ni setting unaweka, tunasema ni transition. Sasa hiyo ndio namna ya kuweka text kwa haraka haraka. Unaweza kuweka text popote pale kwenye video yako, sehemu yoyote ya video yako. Nikitaka kuweka text kwa mfano ingie kwenye screen yote, na kuja hapa nasema graphics, na kuja nasema edit, create new rectangle, natengeneza rectangle mpya. Hii rectangle niliotengeneza na ikuza, unaona hii rectangle niliotengeneza sasa. Kwa nini nakataka kuonekana? Nakataka kuonekana kwa sababu rectangle hii yote inatengenezwa kwenye hii layer moja hapa ambayo ni hii, nikiziba zinaondoka zote. Kwa hiyo nafungua, nasema tengeneza hii rectangle yangu shape 2 na ijaza screen nzima. Unaona? Unaikuza tu inajaa screen yote mwanzo hadi mwisho. Ikishajaa hivyo ni wewe tu sasa unafanyaje? Unakuja una create new text. New text layer. Unaona? Bonyeza T kwa editing. Alafu graphics Tanzania. Unaona? Hapo nakuwa nimeweka text nimeweka nani kwenye screen nzima. Tutasema labda 250 ukubwa wa text yangu. Nikitaka kuweka center, nikitaka niki text ikae center, na hii text ikae center nasema center horizontally, center vertically. Hapo inakuwa katikati kwa upande zote mbili. Na nikitaka kubadilisha rangi nabadilisha tu hivyo, unaona Kwa hiyo unaweza ukacheza nayo kwa namna yote unavyotaka wewe. Nikija hapo, mambo hivi Afrika Francis. Mambo hivi Afrika Francis kutoka Afrika. Leo tunakwenda, unaona Kwa hiyo nimeweka text kwenye video yangu yote kwa ujumla. Unaona? Nikitaka kuna nini undo tu naitoa kama hivyo. Unaona? Kwa hiyo nimetoa nani yangu iliyobaki ni shape zimebaki mbili tu sasa kwenye video yangu. Leo tunakwenda kuangalia jinsi gani ya kuingiza bidhaa kwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweka text kwenye video yako. Jinsi ya kuweka text kwenye video yako. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo natumaini kwamba umejifunza. Fanya mazoezi, nenda kwenye programu yako, rudia, tengeneza vitu vingi, weka text, fanya nini ili uweze kupractice na uweze kuwa vizuri. Mpaka wakati mwingine, asante sana.